nama bwana, karibuni Zanzibar. Tutoka hapa kwa muda usiozidi dakika 15 kabla ya kuanza safari kuelekea Nairobi. Abiria wote mnaendelea na safari, tafadhali mbaki mmekaa ndani ya ndege. Kuvuta sigara, kutumia simu za mikononi haitaruhusiwa. Kabla ya kuteremka ndani ya ndege, tafadhali chukua mizigo yako yote mkononi. Kwa niaba ya Precision Air, Ruben Chohan na sisi wanaanga wote katika ndege hii, tunashukuru kwa kuchagua usafiri nasi na tunatakia makazi mema hapa Zanzibar au katika safari zenu zote mtakazoendelea. Asante na siku njema. Welcome to Zanzibar, ladies and gentlemen. Shall be staying here for about 15 minutes before proceed on to Nairobi. For your safety and comfort, please mind seated until the aircraft comes completely stopped as vessel has switched off. Welcome passengers with return tickets to the confirmed reservation at least 40 days before their next flight. On behalf of Precision Air, Captain Chohan and the rest of flight operating crew, thank you for choosing to fly us. We shall present this stay at Zanzibar on our destinations. Thank you and bye-bye.